Safi kabisa. Ali Salim tumekupata kwa njia nzuri kabisa ule uchanganuzi. Ilikuwa ni raha, ilikuwa ni burudani ilioje wakati ambapo ulikuwa ukifanya tathmini ile kwa mbali kule, ilikuwa naona moshi kuonesha kwamba tupo katika uwanja wa Ruaraka hapa jijini Nairobi. Mambo yalikuwa yameanza kwa sala kadha wa kadha hapa. Patrick Aunsen ambaye awali alikuwa ni kocha huyu wa timu ya Simba Tanzania, na leo hii sasa yeye ndiye kocha wa timu ya AFC Leopards, na makocha wote wawili walikuwa wametoa ahadi kwamba bila shaka wangefanya vizuri sana katika mpambano huu. Na leo basi katika upande wa timu ya Posta nahodha alikuwa ni Suleiman Osman, na upande wa timu ya AFC Leopards Isaac Kipyegon ndiye alikuwa kocha, na ngoma ilikuwa imeanza hapa katika zile kosha kosha. Watu wengi ama wawekezaji wengi hapo walikuwa wamepatia upato timu ya AFC Leopards kwamba ndio ingechukua alama tatu ili kuweza kuongoza jedwali kwa siku ya leo, lakini hayo yote haikutokea. Na huyu ndiye bwana mdogo Benjamin Ochang ambaye alisaidia sana timu hii ya AFC Leopards, bwana mdogo huyu kutoka kule katika jiji la Kampala nchini Uganda ambaye anachezea timu ya AFC Leopards. Kulikuwa na kosha kosha nyingi, na aliwasaidia sana vijana hawa wa timu ya AFC Leopards kwa kuupangua ule mpira vizuri kabisa, kwa sababu vijana wa timu ya Posta Rangers katika dakika 15 za mwanzo walianza kwa mashambulizi makali, hasa wakifanya ushambulizi kutoka katika wingi ya kulia, lakini ushambulizi huo haukufanikiwa, na hapa basi walikuwa wamekosa nafasi ya wazi kabisa, kwa sababu mlinda lango hapo Benjamin Ochan wa timu ya AFC Leopards alikuwa na kazi nzuri kabisa katika mpambano huu, na nafikiria kwamba ingekuwa kama si yeye mlinda lango huyu, hivi sasa ingekuwa tunazungumza lugha nyingine, kwa sababu Isaac Kipyegon ambaye ndiye mchezaji wa AFC Leopards ambaye ni nahodha alikuwa ametoa nafasi kiduchu tu kwake na Bute huyo Francis, ambaye alikosa bao la wazi kabisa kufungia timu yake ya Posta Rangers. Kwa hivyo mambo yaliendelea, mambo yalikuwa yameendelea hapa vizuri kabisa, na katika awamu ile sasa tena ya pili ya mashindano haya utaona kwamba vijana wa timu ya Posta Rangers walikuwa wameanza vizuri, lakini akafanya madhambi hapa Isaac Kipyegon ambaye ndiye nahodha wa timu hii ya AFC Leopards, na hivyo basi akaoneshwa kadi nyekundu baada ya kumchezea ndivyo sivyo mchezaji ambaye ni na Mbute Francis wa timu ya Posta Rangers, akaoneshwa kadi nyekundu na kutolewa nje kabisa ya mpambano huu. Na hapo basi wachezaji wa timu ya AFC Leopards walibakia wachezaji 10 uwanjani, mbali na kwamba Elvis Rupia alikuwa anajaribu kwa udi na uvumba kabisa kujaribu kuisaidia timu yake, lakini hayo yote hayakutokea. Hapa ndipo unavyokumuona bwana mdogo huyu Rupia, ambapo alikuwa anajaribu kupiga ule mpira, lakini si change Collins ambaye yeye pia yuko katika timu ya taifa Harambee Stars, mmoja kati ya wale wachezaji ambao wamejumuishwa katika timu ya taifa. Na hapa alitumia mguu wake wa kushoto ambao kwa kawaida si mguu wake, akapiga ule mpira ukaja nje kabisa ya kiwanja. Naye Calvin Opiwa ambaye ni mlinda lango wa timu ya Posta Rangers alikuwa yuko tayari kabisa. Angalia tena hapa ambapo vijana wa timu ya Posta Rangers walijipatia bao, lakini tayari walikuwa wamejenga kibanda katika ardhi ya wenyewe, kwa mujibu wa Oliver Odhiambo ambaye alikuwa ndio msaidizi wa Hosea Omondi katika mpambano huu leo. Kwa hivyo bao hilo likafutiliwa mbali, bwana mdogo huyu akaambiwa kwamba alikuwa ameotea, yani huyu na Mbute Francis. Kwa hivyo bao hilo halingeweza kuhesabiwa, na hapa basi wakapatiwa nafasi nyingine Austin Odhiambo ambaye alikuwa amepatiwa nafasi mpira wa ikabu kuifungia AFC Leopards, lakini alipiga ule mpira Kevin Opio akauangalia ukaja juu ya mtamba panya wa goli la timu ya Posta Rangers na kufanya mambo kusalia sawa kama sahani na kawa katika uwanja huu wa Ruaraka. Hii ilikuwa ni nafasi nadra, ilikuwa ni nafasi adimu kabisa katika mpira wa kandanda. Hafu mpira tena mwingine wa ikabu ukapigwa katika dakika za mwisho mwisho, na mlinda lango hapa wa timu ya AFC Leopards Benjamin Ochanga aliweza kuupangua ule mpira vizuri kabisa. Huyu ni mlinda lango ambaye bila shaka kama leo asingekuwa katika miti miwili ile, basi ingekuwa tunazungumza lugha nyingine. Kawaida anatumia mguu wa kushoto na mkono wa kushoto hapa, na hayawi hayawi mishoe akawa dakika 90 zilipokatika na zile tatu ziada pia zilipo malizika, mambo yakawa yamekamilika, na hivyo basi wenyeji AFC Leopards
hawakuweza kufunga bao. Kwa hivyo Posta Rangers bila AFC Leopards bila katika uwanja wa Ruaraka jijini Nairobi.